tuna nguvu iliyoko ndani, na hiyo nguvu inatoka kwa Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na nasema umkumbuke Bwana Mungu wako, ndiye aliyekupa nguvu hii, ndiye aliyekujalia uhodari huu. Ni kwa nguvu yangu na uhodari wa mkono wangu nimeweza ayo. Nguvu iliyoko ndani inaitwa dunamis kwa Kigiriki, nguvu iliyoko ndani dunamis. Lakini kuna nguvu nyingine inaitwa exousia, ambayo ni mamlaka. Sasa kuna nguvu iliyoko ndani, na hii tunaipata kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wakati fulani tembo alikuwa anapita kwenye daraja. Wakati akipita kwenye daraja lilikuwa linatingishika kwa sababu ya uzito wa tembo, na inza alikuwa kwenye sikio la tembo, akaanza kupiga kelele, akasema, tembo, achana na mimi na wewe tunatingisha daraja, achana na mimi na wewe tunatingisha daraja. Hiyo nguvu ya ndani dunamis ndo tunapata maneno ya Kiingereza dynamite, dynamo, dynamics. Ni ile nguvu iliyoko ndani. Kuna nguvu hata ya shukurani, kuna nguvu ya unyenyekevu, kuna nguvu ya ukarimu. Hiyo ni nguvu ambayo iko ndani. Kuna hata nguvu ya mantiki. Pale mwizi msalabani palikuwepo na wezi wawili. Mmoja mwizi mkono wa kulia anaitwa Dismas ama Dumacus, alikuwa anaiba vitu, baadaye akaweza kuiba mbingu. Huyu huyu alimwambia aliyekuwa upande mwingine, akasema, sisi tunastahili haya, tunastahili haya, ni matunda ya kile tulichokipanda, lakini Bwana wetu Yesu Kristo astahili hii. Akajenga hoja, akajenga mantiki. Kuna nguvu ya mantiki.